Karibu. Shikamoo mama. Marahaba mwanangu, karibu mama. Asante. Mama. Naam. Juzi tulikutana kule njiani, mgeni wako akaniambia nimletee namba, kwa nimemletea namba yangu. Baba? Baba? Na mama. Kuna mgeni wako baba huko. Kwa vile yuko pale acha nikampatie. Haya mama hakuna shida. Juzi tulikutana kule barabarani kwa niambie nikuletee namba yangu. Kwa hiyo nimekuletea. Sawa. Ehe, nimesikia mambo ya namba hapa. Wataka upoe namba ili iweje? Mke wangu, si namba tu. Namba tu. Wamuitaje huyo? Huyo rafiki yangu. Wamuitaje? Huyo ni mgeni wa wenyu, nimelitana kule juzi barabarani akaniambia nimletee namba yangu, kwa ile nimemletea. Hivi unajua kama huyu akona mke. Ni namba mimi nilitisha ndo maana nimemletea. Kwa nini mimi nimemfanya nini? Mke wangu. Alafu wewe la kunishangaza, waleta wanawake mbele yetu wa nyumba yetu. Hivi una akili kweli wewe? Mke wangu, punguza hasira, huyu ni rafiki tu. Ni rafiki? Ni rafiki tu. Ha! Unapasua simu yangu. Unapasua simu yangu. Unapasua simu yangu. Jamani, Nilifurahi, nilidhani mume wangu ameenda kutafuta kazi, lakini sivyo nilivyodhani. Mume wangu ameenda kuleta wanawake tena kwetu nyumbani. Inanihuzunisha sana. Mke wangu, makelele ya nini asubuhi yote hii? Na wewe siuondoke. Mimi siondoke mama, huyu ni mtu wa ndoa yake. Chaka. Nasema aondoke. Nasema aondoke. Najuta kabisa kumwambia yule msichana aje hapa matijani kwangu. Lakini hata hivyo, yule msichana ni mrembo. Si kama hili kwa gwanu langu. Japokuwa nimemwagiwa uji wa moto. Wewe mbona uji? Baba! Dunia kweli ina matani. Nilidhani nimepata mwanaume kutoka mjini kuja kunioa. Kumbe si vile nilifikiria. Hatimaye ni mwanaume mwenye familia yake. Wacha ningoje mwanaume wa hapa hapa kijijini aje anipose na anioe.